Kenya is facing, and any American here, please forgive me, a Trump moment where anything goes. Even when we know it is not right, because we say at a wave, wave ni nini na ni sisi tutakreate wave. Let us not give up before we begin. Mount Kenya tuliambiwa uwezi ukasema kitu ingine. Sasa wewe ukiwa mwanasiasa, unaogopa kushautiwa kidogo kwa nini? Si uende kwa kazi ingine. Kama watu wana shout, tunawaangalia, tunawaambia tulia. Mimi si kuja kuraid mfuko yako, si kura iko kwa mfuko. Tulia tu kidogo tuongee. Ni wewe utatoa, nikiwa nisha kueleza, au kose kutoa. So let us not be afraid to offer leadership in our spheres of influence.